Bwana nimekutana na mnyamwezi wangu. Mambo vipi? Poa na kwani. Uko poa? Atusomani siku hizi. Nipo. Umekuwa nduki? Napambana, umeona mwenyewe kaeka za mjini. Bwana ngoma yako inaitwa Call Me. Call Me. Ulikuwa unauza nini? Mwezi mwingi sana mapenzi tu. Mapenzi ndo nayawaza kila siku. Mapenzi yanakutesa? Ananinyoosha ndo nayawaza kila siku. Mapenzi hela. Kwani huja move on tu bado? Unapata mtu na unaachika, unapata mtu hivi. Yeah. Bwana nimekutana na mtu shabiki yako kinoma. Akawa ananiambia Dabo ukikutana na Zee muulize. Kwa nini watu wanasema yeye amefanana na Zuchu? Sasa ndo mniambia wewe ukiniona nafahamu. Mimi nakujua wewe kama Zee. Lakini kuna watu wanasema mbaya, lakini hata nikifananishwa jamani ni mdada mzuri, mpambanaji. Muonekano wake mzuri. Kwa nafurahia tu, ni jambo jema. Yeah. Kuna time pia niliona ulikuwa unafanya interviews zile, tulikuwa tunazungumzia maswali mengi ambayo walikuwa wanauliza watu ni kuhusiana na issue yako na Kontaa. Ulikuwa unazimikia hizo story? Hamna story ambayo naikataa mimi yoyote tuende tu, lakini nategemea na kijibu nini au yeye amekiongea kitu gani ambacho je naweza kumjibu au siwezi kumjibu basi. Ni kweli kwamba mahusiano na Kontaa ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikufanya umekuwa kwenye kipindi kigumu sana? Kwani alinipa nyumba au gari aka? No, unajua kuna ile kigumu maisha yangu mwenyewe. Yeah. Sio mahusiano na mtu. Maisha yangu mwenyewe yaliumba. Jamani urembo mtani sana. Najua niko sawa. Maisha yangu mwenyewe yaliumba wala sio mahusiano. Mimi nikichanganyikiwa ninachanganyikiwa kukosa hela, nachanganyikiwa kazi zangu haziendi. Mahusiano nichanganye mimi lile sio uhusiano wangu wa kwanza, kwa hiyo sio hata big deal. Na uoga mchekiani kabisa. Sababu nyinyi ni wasanii mbali na mambo yote. Nikiwa kama na kazi ambayo itamhitaji, nitaongea na management yake kama atakuwa willing kufanya haya, asipokuwa willing pia sawa. Ni story zipi ambazo unazisikia kwa watu wanazungumza kuhusu wewe na wewe unatamani kuzisema, unatamani utoke uklarify kwamba bana kama sio kweli afu mnanipotezea muda na hizo story? Waniongelee tu. Saizi nipo. Waniongelee tu chochote kile kitakachoongeleka bwana kiende. Siku sitokuwepo hapo utaniongelea nini? Kwa hizo zitabaki kwenye memory zao. Mtu mmoja akianza kiongea mwingine. Kwanza ndio vizuri hata wananijua kwamba mtu fulani kumbe kafanya hivi. Kidogo nakuwa raha kusikia matukio yako ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi kuyasikia. Jamii ngoma Yaani kuna story moja nilisikia mimi Arnold Schwarzenegger kabisa humo, yaani mimi ndo sterling. Kwa ni raha muda mwingi. Watu ambao wana namba yako wana enjoy sana status zako. Yaani sana. Mimi napenda sana vitu vya kunifanya niwe happy, nicheke, ni enjoy. Kuona postigi sana vitu ambavyo vinanifanya nijisikie hivi. Kipindi kile ambacho ulikuwa unapitia something like depression, mawazo, stress. Ulitokaje? Kutoka kwenye ile situation ni wewe mwenyewe akili yako kuiswitch. Kama kuna kitu kinakusumbua, kama kuna jambo lolote linalokutatiza, ni wewe mwenyewe kukubaliana na hali na kuikabili hali ambayo iko kwenye, yani lazima uswitch mindset yako. Kama hichi kweli kinaniumiza inabidi ukione kawaida, na kesho tena kinaweza kikatokea kikakuumiza tena kitu hicho. Kwa yani ni kuswitch akili yako. Kama utapewa ushauri wa dokta ufate, kama utapewa dawa na dokta, kuna dawa kabisa unapewa ziweza kutuliza anxiety, unapewa nini, yani kila kitu kutokana na hospitali zetu nzuri hapa Tanzania zinafanya, unapewa kama ni ushauri wa maneno, kama wa dawa hivyo yani. Haujatamani kuwa balozi maybe uweze kuzungumzia, kwa sababu najua wasanii pia natamani, lakini yani natamani sana iwe hivyo, lakini sijui naanzia wapi kumshauri kitu. Na mimi sio muongeaji mzuri kusema niingie labda live nianze kuambia watu. Kuna wengine hawataki hata ushauri, lakini sana sana ni hivyo. Natamani ila sijui wapi ninapoanza. Ilimtokea hiyo Medi pia PhD. So mimi tu, so hata yeye huyo sijui kuhusu Medi, sijawahi kuwa karibu naye, sijui. Lakini sio yeye tu, sio mimi. Bro, watu ni wengi na wengine ni waoga. Mimi ni muoga kuongelea swala langu, lakini kuna waoga zaidi yangu ambao yani hata Mungu angewafungulia waongee tu kiwatoke ambacho hicho kinawaumiza. Kuna mwingine ana miaka na miaka bado kinamtesa kitu kimoja tu ambacho amekosa kukiweka open au amekosa watu wa kuongea nao kikamuisha. Sio mimi tu, tuko wengi.
Tena dada wengine wanakuja kuniomba ushauri, nifanyaje mimi najisikia siku hivi. Wengine wanaomba niko perfect, ana nyumba, ana gari nzuri, ana shape nzuri, sura nzuri, anakuja kulalamikia shida ambayo shida ni nini? Kwa sio mimi tu peke yangu, watu ni hivi. Yaani Mungu angesaidia, angetokea mtu mmoja wa kuwaokoa wote. Nadhani hata nchi kidogo kuna baadhi ya matukio yangekuwa yamepotea pia yamepoa poa. Tangu umesikia stories za kwamba Zuchu ana mimba, umeshamcheki kumwambia bana unaendeleaje, kumpelekea hata maembe, udongo? Yaani mimi na yeye tunaongeaga tu mambo ambayo ikitokea kazi au tumeulizana tu mambo ya fashion. Basi vitu vyake personal, sijui kagombana na nani, kafanywa hivi, ana mimba, mimi siwezi hata nguvu ya kusema naanza kumuongelea hivyo jamani. Hata hiyo nguvu sina, yani sina mazoea naye ya kuongea naye vitu vyake personal. Wewe inaishiaga tu hapo hapo? Tuna limitation. Nahisi mimi nimejiwekea limitation ya kumzoea mtu sana. Siwezi kumzoea kiundani zaidi, sije nikawa mfukunyu kwa mambo. Mahusiano ya Zcute na Kontawa na Zcute na Traveler, yapi yamemnufaisha zaidi Zcute? Sijawahi kuwa na mahusiano na Traveler jamani. Baba yangu ni mzee wangu na namheshimu sana. Kwa nini watu wanasema kwamba wewe mahusiano na Traveler? Yaani nauliza huu mwaka si wa 6 si wa 5, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Traveler. Ni baba. Yaani kabisa ni baba ambaye mlezi ananilea hapa. Na mimi ndo najua hivyo. Sababu ni kama dingi. Naye na nilichonufaika kuhusu kumjua yeye ni vingi. Nimejulikana mimi ni Zee kwa sababu yake. Nimejulikana mimi ni msanii kwa sababu yake. Nimeshuti video ambazo nilikuwa sina uwezo nazo, hata wa kulipia buku ni uwezo wake. Kwa hiyo nimenufaika kupata hela ya kula sasa hivi, at least napata $10,000 kwa sababu ya yule mzee. Upande mwingine uachana nao tu. Noma sana. By the way, sasa hivi kuna shows. Nimenufaika, nilipata collab bwana. Nilipata collab ile. Kuna nyingine pia anapiga mapande yeye ni. Yaani? Ya collab. Yapi? Ni collab nyingine yeye mchango wake upo ni. Nani? Yeye Tao. Mimi nimezungumzia nilichokipata. Ningekuwa na vitu vingine ningekwambia. Hivyo nimezungumzia tu nilipata collab basi, ambayo hata ikufanya vizuri sana. Ilifanya vizuri lakini sio sana. Hicho tu. Vingine sasa hivi kuna shows zinaendelea. Nandi ana mchongo wake. Watu wanapiga shows. Atumuoni Zee, why? Ndio kwanza naanza chekechea. Nikifika level ya primary, Mungu akijalia nitaonekana tu. Nimeanza tena kurudi kwenye muziki, kwa hiyo kitakacho neemeka au akinikumbuka atanipigia inshallah. Siwezi kuforce majambo, unajua. Muda mwingine inabidi vitu viflow tu taratibu. Sina haraka pia. Mungu akimsaidia akanikumbuka itakuwa jambo jema. Bana, story mimi na Zee zikauki, lakini cameraman tafadhali. Wewe kama umeniuliza mimi mtu mmoja tu, mwache msanii wa watu saizi ametulia zake huko. Simchanganya kaanza kulikaa mtandaoni. Cameraman usizoom kifua cha Zcute. Mmoja kati ya wadada wenye vifua vizuri sana. Umeelewa? Bora ndo nataka kuzoom. Yeye mwambie hivyo ndo kajiandaa. Ndo anakuja ataleta. Usifanye hivyo. By the way, ngoma kali. Mimi nakukubali, mimi ni shabiki yako mmoja mkubwa sana. Nashukuru sana. Napenda the way ambavyo una drip. Umeelewa? Mwangalie kuanzia chini mpaka juu. Nilisahau kuweka ile. Wewe umevaa miwani usijavaa. Unaona mtoto huyo hapo? Ni hatari kabisa, ni msanii mwenye talent, anajua. Anaonekanaje? Watu inabidi wamsupport, umeelewa? Ana kazi mpya inaitwa Call Me. Kama kuna challenge you can do that easy na unaweza ukamtagi. Zee anaga noma bana. Hamna noma kabisa. So hivyo cha msingi ni kusupport watoto wazuri, kusupport muziki mzuri. Bongo Flava hiyo hapo. Wana miaka 30 ya Bongo Flava, Madii ndo anapush hiyo mchongo. Natamani sana niwepo, sio hata na yaani sina wafikia vipi. Hapo tarehe 10. Kuna pale hamna siti za bure jamani. Mubabas ni hivi. Tofauti na hizo mubabas. Yaani kwa sababu pale makaka zangu wengi sana. Nimefanya kazi na unajua na
na nanilia kakaangu. Nimefanya kazi na kakaangu, natamani sana nione performance zake Mr. Blue pale. Yupo, enda uhakika lazima awepo. Na nimefanya naye kazi. Kwa natamani nione performance ile kwamba mimi leo nimepanda. Sio, naelewa? Kwa natamani wasanii wengi sana kuwaona ambao nakuwa nipo shule nasikia nyimbo zao, unaelewa, tokea primary mpaka sekondari. Baadhi ya nyimbo zao nimejifunza. Natamani dada yangu hata Raisi angekuwepo, sio ndio yuko huko, sio nchi gani jamani. Faransa hiyo. Noma sana. Tutaangalia hata kwenye TV lazima iruke live. Nitakupa tiketi mimi. Wewe sasa kwa sauti. Takupa. Ila nilimwambiaje? Mpaka nimfanyeje? Niombe bwana mimi niwepo. Takupa hiyo nafasi au sio? Bwana Dan Diddy, mimi niko hapa. Somane Daboy official kupitia YouTube, Instagram, follow me. Mimi nipo kwenye tour yangu, napita kwenye mesele yangu, kwa nakutana na ndugu zangu na wakali wangu. Moja wapo ni Zecute. Call me.